Sisi kama vijana wa hapa Kigoma tulikaa na tukaweza kujigrupu, tulianzisha ili tawi kwa mahususi sana ni kuisupport timu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa tawi hili hapa, kwanza tunapenda kushukuru uongozi wa Azam Football Club kwa kuweza kuwasili hapa mkoani kwetu na kuja kwenye maandalizi ya ufunguzi wa tawi letu pendwa. Hichi kitu kimeanza kama utani, lakini na imani kwamba kitakuwa ni kikubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote katika usawa wetu huu wa Kigoma. Amechukua mali pale James Akamiko, anamtupia Saul Peter Bajana. Bajana anamwangalia Faisal Salum Abdalla Fetoto. Fetoto! Ukubwa huu tuliopewa unatufanya sisi tuweze kuwa na kazi kubwa ya kuendeleza swala hili la kufungua matawi sehemu nyingine. Lakini tumie fursa hii kwanza kuwashukuru fans wa klabu ya Azam FC wa Lake Tanganyika wakiongozwa na mwenyekiti hapa kwa kuhakikisha kwamba tumefungua tawi namba moja kabisa hapa Lake Tanganyika. Watu walikuwa na kiu sana kuona kadi za wanachama za klabu ya Azam FC. Niwaambie tu kwamba kwa umoja wetu kadi zitafika Kigoma na mashabiki wote watapata, na iwe chachu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na matawi Katavi, tunakuwa na matawi Sumbawanga. Kwa hiyo mmebeba dhamana ya kuhakikisha kwamba ukanda huu wa Lake Tanganyika tunakuwa na matawi mengi zaidi.